Kuna kijana mmoja alinipigia simu. Akasema mchungaji, naomba niombe. Maisha yangu yani yamerudi nyuma, kila ninachofanya hakiendelei, nikishika hela sioni zinakokwenda. Nafikiri kuna mikosi. Nimeenda mpaka kwa watumishi wakaniambia wazazi wangu ndio wanaosababisha mimi nisifanikiwe. Nikamwambia wewe kijana, inawezekana network imekatika. Ngoja nikupe ukweli. Akasema samahani, wameniambia wewe ni mzee wa kujilipua. Hebu naomba uwe polepole. Ujaribu kufariji moyo wangu. Nikasema no. Siwezi kukufariji, nimeshagundua tatizo lako. Nikasema wewe unasema unafanya kazi. Unapewa mshahara. Alafu hela zinayeyuka. Nikasema wewe usinilete ujinga wako hapa. Hela haziwezi kuyeyuka kwenye mifuko. Nikasema moja kwa moja wewe nahisi kabisa utakuwa malaya, utakuwa na wanawake wengi. Hao ni kweli. Sasa kama wewe una wanawake wengi, unategemea hela zikae kwenye mifuko kwa namna gani?